Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Our moderator, leadership, yote, women guild, na wote ambao tumekuja kuabudu na kusherekea the 100 years. Bwana asifiwe tena. 100 years. Moderator, umeona vile mimi nimeona. Kina mama wameulizwa na nani wanapenda. Bwana wangu wote wamechukua mkono. Na wakasherekea sana. Na hiyo ni sawa. Tumpende, lakini hiyo ingine ni yangu. Niseme 100 years na wapenda kwa sababu bwana wangu ni wa PCA. Na tukiongea tunajua sisi kuna upendo wa Mungu na ndio agape, na ninajua ndio tunaongelea juu yake. Na kwa hivyo 100 years is something we need to thank God for. For our PCA church, as His Excellency has said, has been in the front line in the place of health and education. Na ndio ninajua saide tunaongea juu ya mitambo ya SHA na SHIF, we are affected. When it comes to education, if it is affected, we are affected. And we would like where education and health, they are put in the line where we are talking about humanity and we are talking about lives of people. We cannot politicize health and education, because that, in our belief and our faith, is what God wants us to do. 100 years is when God wants to visit you and bless you even more. God preserves His blessing for the 100 years. Abraham was blessed with the promised child at 100 years. How I pray that the PCA you will hear Kirara upon, God will bless you even more, and you start to see the promises of God being realized in the spread of gospel, in evangelism, in health, in education, in family affairs. Ningeombea nyinyi, Mungu awabariki sana, muendelee kubarikiwa katika familia zenu, afya ya jamii, na muendelee kueneza neno la Yesu Kristo. I always say I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. I am a pastor and I'll continue to be a pastor in, out of government until I meet Jesus Christ. And therefore, continue to spread the gospel of Jesus Christ. 100 years continues to testify that the church of Jesus Christ, even gates of hell, shall not prevail against it. God bless you. Thank you very much, moderator. Asante. Kwa hapa tumefika. Lakini tunashukuru. Back to our presentations.